Karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Kate leo wikendi. Baadhi ya viongozi wa kanisa la SEK na waumini wa kanisa la St. Barnabas Kapenguri account ya West Pokot sasa wanamtaka askofu mkuu wa SEK Jackson Ole Sapit kuingilia kati mgogoro ambao unaendelea kutokota baina yao na askofu Stephen Kawasis wa diocese ya Kitale. St. Barnabas eneo la Kapenguri account ya West Pokot. Nyimbo zinazoinikiza zinatuvutia ndani. Ni ibada nyingine ya Jumapili kwa waumini mbele ya Muumba wao. Licha ya wao kuchangamka namna hii, mioni mwao wana mafundo machungu ambayo ni nadra sana kwa watu wa jinsi yao kuifuta. Tunataka diocese kwa sababu ni nguvu zetu, sisi wenyewe ndio tunatoa mali zetu na tutafanya kazi sote. So hiyo ngine na kusema hii ngine ndizo mkate ambaye ni Safarican atutaki. Wanamlaumu askofu wa diocese ya Kitale Stephen Kawasis kwa kujitia amnazo kipindi maji yamezidi unga. Tuliuliza na tulipoulizwa akasema hakuna. Tulimtafuta askofu Stephen Kawasis ili kupata tathmini zaidi kuhusiana na mganyiko huu unaotishia kuvunja imaya yake. Jua hakuna lugha ya ati kuna kugawanyika kwa diocese, maana there is no agenda on the order paper ya kusema kuna consideration ya kugawa diocese. And you know synod inakutana mara moja kila baada ya miaka miwili. So the next synod itakuwa chaired by the bishop who will be elected next year to succeed me, kama if there will be that agenda. So I have no issues to discuss about that. Kwani baadhi ya waumini wametishia kutengeneza diocese yao wenyewe. As a leader, force anybody to love me. Kama mtu anipendi, sio ni chaguo lake, amechagua Koskei. Yeah, I don't force you. Lakini nitakutumikia, nikija kwako nitakuombea. I will not refuse to pray for you. Hiyo ndio kazi tuliitiwa na Mungu kufanya. Na kanisa haifanyiwi siasa. You know, people who like to copy the world, the politics, and bring to the church. That is not compromisable, and it cannot be allowed. And I think there are few individuals in Pokot who have gone politics, and they are playing politics in the church. We cannot accept and entertain those ones. Kanisa inabaki kanisa. Siasa ni siasa. Hakuna wakati inashikana pamoja. Tunaomba tu askofu wetu ya kwamba, awache hii maneno, aritaya, aende nyumbani, auwe kukaa. Tuendeleshe diocese. Sasa anashikilia, anataka kuwa mkabe. Hii hapana Zimbabwe, hii ni West Pokot. Hawezi. Sasa ni jukumu la dao wanahusika kutathmini haya kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, katika county ya West Pokot.